The Honorable Jalash. Makofi kwa Jalash. Meja dala wa. Meja dala. Asante sana. Your Excellency, when we were in Homa Bay, I told you Homa Bay is where I was born and bred. But this is now my home. Now my home is just 5 minutes from here. Hapa game tuko na MP wawili wenye wako parliament. Mtu mwenye anaweza toa elisha hapa game ni mimi peke yangu. Isipokuwa sitakimbia hapa game. So elisha ndiye atakuwa MP paka yeye mwenyewe awache hii kiti. Tunakukaribisha sana rais, na sisi tunakuambia umekaribishwa hapa nyumbani anytime. Jothuru auntie. Jatelo kaka nyamita oero wacho nyakabirgigi kumokadi adek. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Jatelo nyakaduog singo. Jatelo nyakaduog dala. Maduog nijiero kamano tumaduong mogik. Jatelo nyakacham donge. Jatelo nyakatimnadi. Watch na lot. Watch ni ringo. Kawono bwana tedniji jano chami. Mimi niko hapa kwa sababu rais ni mkazi wa Lang'ata, anaishi Lang'ata, na anytime ukiniona nikienda State House, mimi kuwa nimempelekea basari ya shilingi 5,000, anasomesha nao watoto wake.